Yes, bana, mara baada ya msanii Harmonize kuingia katika kanisa la Pastor Tony Kapola na kuweza kuombewa, bana, walimwengu wameanza kusema kwamba inawezekana Harmonize kalipwa pesa nyingi sana na Tony Kapola kwa ajili ya kwenda kupush kanisa, lakini pia kupush jina la Tony Kapola lizidi kutajwa midomoni mwa watu. Sasa msanii Harmonize amejibu kwa kuandika kivi, na nukuu: ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia masikioni wanao kuzunguka. So hata ukisema humsikilizi shetani, bado utamsikiliza. Akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday nione watu wakijifunza. I just wanted to be where God speak. As a lot going on in the amechola dunia. Inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani nimelipwa to be there. Lol, sishangai cause nobody knows when. Sawa, hakuna mchungaji anaweza nilipa au kununua imani yangu. Nishavuka huko. Proudly Muslim, forever I will be going church. Hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu, how to be God person and make money, keep in how to spend it. That is how my mind tells me no now. Big. Hivyo ndivyo ambavyo amaliza kuandika msanii Harmonize, kwamba kuna mchungaji mbaye anaweza kumlipa. Kwa hiyo kama kuna mchungaji maana mbaye anadhani anaweza kumlipa Harmonize, Harmonize kakanusha kwamba hakuna mchungaji mbaye anaweza kumlipa yeye kwenda katika kanisa lake kwa ajili ya kumtangaza yeye ama kulitangaza kanisa. Na anasema kwamba hata acha kwenda kanisani, lakini pia anajivunia kuwa Islamic, yani kuwa Muislam. Patamu hapo. Maoni yako ni yapi juu ya kile ambacho mikiandika msanii Harmonize? Ndosha comment yako hapo chini. Langu jina ni Kisabela.